pia unajua umbea una faida hata kazini. Kivipi? Utafiti toka mwaka 2023 hapa, yes, unaonesha ya kwamba umbea kati ya wafanyakazi unasaidia kuweza kuboosti morali na uwezo wa wafanyakazi kuweza kufanya kazi vizuri kwenye makampuni yao. Inapotokea kwamba kampuni yako ikatolewa umbea fulani, alafu watumishi kwa ile kampuni wakawa wamesikia ule umbea na ule umbea uko unaiathiri ile kampuni katika ambao ni namna ambao ni chanya, inafanya wao wafanye kazi zaidi kwa sababu wanataka kuongelewa. Kila mtu anataka kuongelewa. Okay. Unapokuwa unaongelewa, fanya wale watu wanakuwa huko vizuri kwa sababu wanajua tutafanya kazi na zaidi afu tuweze kuongelewa. Tukiongelewa na watu wengine huko, inakuwa kitu kizuri, mwajiri anafanikiwa, kampuni inafanikiwa. Mara nyingi tunaona watu wamekuwa wakigombana na pengine wakipoteza urafiki. Kisa mtu kapeleka umbea kwa bosi. Tumefanya mchongo, tumepiga dili hapo kwenye kampuni, wewe umeenda kwa bosi umesema. Umeropoka, umemsnitch mwenzio. Yes. Umbea huo. Sasa umbea wa namna hiyo faida yake kampuni itajua sasa kwamba walikuwa wanaibiwa. Yes. Kwa hiyo kampuni itarudi kitakuwa, itaendelea kukua vizuri, itajua kwamba kuna mianya ile yake ilikuwa inapotea au mfumo kuna sema hujakaa vizuri. Kwa hiyo kampuni itajipanga vizuri kwenda kuendelea mbele, si ndio? Hiyo ni faida kwa kampuni. Kwa huyu aliyesema amejitolea changamoto, ametoa ule msukumo uliokuwa unamsumbua, ameamua kuongea kitu. Yule ambaye naye alikuwa anaficha, kwa alikuwa anakaa na pressure muda wote, anamgandamiza. Ya wakijua itakuwaje, kwa kila muda anajihisi anafanya nini. Ile kukusema basi aweni nakuja kwamba kile kitu kimetoka. Anaanza sasa kupambana, nitafanya nini kutoka hapo, lakini haweni imekuja. Kitu kikubwa ambacho kinatokea kama faida kwa mtu ambaye anafanya umbea, cha kwanza, damu yake inanyunyuziwa vichochezi vya furaha. Hivyo vichochezi vya furaha vikinyunyuziwa, mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Mapigo ya moyo yanapokuwa yanakwenda mbio, moyo unakuwa unafanya mazoezi na unakuwa unasambaza damu kwenda kwenye kila sehemu ya mwili inavyotakiwa. Damu inayosambazwa kwenda kwenye kila sehemu ya mwili inaongeza kinga na kusambaza kinga. Kwa hiyo mtu unakuta zile kinga ambazo zinasambazwa zinaweza kumsaidia sasa kuanza kupambana na magonjwa mbalimbali. Kama alikuwa na changamoto, amepata kakirusi au alikuwa na mafua, ile seli zinapambana nacho hapo. Kile kitu kinatoka, anaanza kuwa vizuri. Akili yake inapata damu ya kutosha. Kwa hiyo anaweza sasa kufikiria zaidi, anaweza kuwa na mipango mingi zaidi. Kifupi anakuwa yuko vizuri yani. Umeona eh? Alafu pia kile kichocheza ambacho kimetoka cha furaha kinakwenda kuimarisha mishipa ya moyo. Alafu kwa kufanya hivyo tunatoa vile vichocheza ambavyo vina sumu, zile takamwili ambazo zina sumu zinatoka. Kutia jasho na vitu vingine kwenye ngozi zinatoka. Kwa hiyo unajikuta mtu anakuwa na furaha sasa. Na ndio maana wambea wanaishi miaka mingi. Wanawake wanakuwa wanaishi miaka mingi kwa sababu hiyo hawakai na kitu moyoni.